nimehuzunishwa sana. Na leo nimepigia waziri. Anaitwa huyu Rashid Mwani. Nikamuuliza wewe Rashid, mbona una fund mambo ya maandamano? Ati unataka kufufua Mumias Sugar kupitia maandamano. Na wewe ni cabinet secretary. Kila Tuesday, every Tuesday, unakutana na president, unakutana na deputy president. Mbona usiandike proposal? Ukienda kwa cabinet meeting, upeane hiyo proposal, useme mimi ningependa tufufue kampuni ya Mumias Sugar kupitia hii proposal. Kama wewe unapeana pesa kufanya maandamano, maandamano itafufua Mumias Sugar. Lakini unapeana pesa kufanya maandamano, maandamano itafufua Mumias Sugar. Lakini nikamwambia labda wewe haujui kuandika proposal. Nikamwambia mimi mwenyewe nitakuandikia proposal, wewe upeleke tu, upeleke katika cabinet meeting. Na nikamwambia tutaandika hivi: His Excellency President Uhuru Kenyatta, PO Box State House, Dear Sir, Resuscitation of Mumias Sugar Company. Your Excellency, I propose the following measures to resuscitate Mumias Sugar Company. 1. Pay all farmers. 2. Pay all workers. 3. Invest in sugar development. 4. Curb importation of sugar. Yours faithfully, Rashid Mohamed. Lakini wewe Rashid Mohamed, umebahatika sana. Umepewa kazi kubwa sana kama cabinet secretary. Uliapply hiyo kazi na ulikuwa na certificate moja inaitwa birth certificate. Ukabahatika ukapata kazi. Baada ya kupata hiyo kazi, badala ya kusaidia michezo yetu iende juu, badala ya kusaidia Rambe Stars iende World Cup, badala ya kusaidia rugby iende World Cup, badala ya kusaidia watoto wadogo wadogo katika academies of sports, wewe kazi yako imekuwa kila weekend unakuja kwa matanga kutukana viongozi. Wewe ni waziri wa michezo ama waziri wa matanga na masuala za ndani? So I want to warn you. I want to warn you. Wende ufanye kazi yako. Sisi tutafanya kazi yetu kama senator, kama governor. Sasa mimi naachia hapo, roho imeanza kupanda. Nataka kualika.